Mwanamke ni kulala wa mwisho na kuamka wa kwanza. Ni kuwepo nyumbani na kazini na dukani na sokoni na ofisini kwa mumeo na shuleni kwa mwanao na ukweni kwa kwako kwa wakati mmoja. Mwanamke ni kuomboleza kwa ajili ya taifa na Mungu akagairi ghadhabu. Mwanamke ni kutengeneza njia ambayo magugu na mbigili zimemea kuhakikisha ufikii malengo yako. Mwanamke ni kushika jembe na kupalilia, kwani unapopita watapita na wengine. Mwanamke ni kifaru, vifaru kama vifaru vya vita. You see, unaniona dhaifu kwa jinsi nilivyo, kwa singi moja tu nimeanguka. Well, try me, try this me, try right now. Inawezekana kwa neno lako moja nikalia machozi kama yote. Kwa maudhi na dharau na vikwazo nikaanguka hata mavumbini nikiinuka, trust me. Nina nguvu ya kupita katikati ya gharika ya moto ukaniona upande wa pili. I am strong as that. Unaona sasa, kuwa mwanamke ni kazi ngumu isiyowezekana, ila kwangu ni rahisi, maana nina nguvu ya malkia.